for us. It is Matthew chapter, it was 20, what is the last verse? 28. 28 verse 15. It was Matthew. Can you check 28. That? 28, please. Can you check that verse? Na tutaenda kumwambia baba yetu watu wamalilie katika kitabu cha Mathayo 28. The last verse, the one you said. The last verse, the one you complete with that. Yeah, 28:19-20. Yes, Charles, you can read for that. 28? Mm-hmm. Yes. 19 to 20. Yeah. Tasoma. Katika la Yesu. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni. Nami nipo pamoja nanyi siku zote. Naam, mpaka mwisho wa nyakati. Hallelujah. Amen. That I was saying, na John nimesema, in our church, ndani ya kanisa, we are Christian, tuko wa Kristo, we follow what Jesus did. Tunafuata yale ambayo Bwana Yesu Kristo anasema. When Jesus was born, wakati Yesu Kristo alipozaliwa, the mother, mama yake, and Yusuf, and Joseph, na Yusuf wala Joseph, they brought him in the church. Wakawaleta ndani ya kanisa. Hallelujah. Amen. They didn't baptize him. Hawakuwabatiza. Until he decided himself to go to John baptized, to go to be baptized. Mpaka yeye mwenyewe alipoamua kuwezwa kubatizwa. When he was grown. Wakati alipokoma. And this big boy here, na huyu wala hao watu hapa, this the big, no, he's only one, the one. Now huyu mtoto wetu hapa, we're going to pray for him. Tutaenda kumuombea that he can grow up in Jesus Christ. Hawezi akomae katika Yesu Kristo. And when he will grow up, na wakati amekoma, when he will know now the good things, na wakati atajua mambo mazuri, that he's going to be preached, but they're going to preach him the gospel, ataenda kumfundisha neno la Mungu, and he will accept himself, na yeye mwenyewe atakubali, and to decide himself, na yeye mwenyewe ataamua be baptized, kubatiziwa. Amen. What we're going to do here today, yeah, ambao tunataka kufanya mahali hapa leo, to pray for him, tutaenda kumuombea, dedicate him in the hand of God, na kumuweka kwenye mikono ya Mungu. Also, na tena, we pray for the parents, na tutaenda kuombea pia wazazi wao. Because what we know, na kwa sababu sisi tumechua, this one cannot grow up himself, yeye mwenyewe hawezi kukomaa binafsi, need support from the dad and mom, anaomba kusaidiliwa na baba wala mama. Amen. Now we're going to pray, na tutaenda kuomba. Baba, unaishi mahali pa kuinuka. Kutokana na mamlaka ulionipea kutoka mbinguni, naja mbele zako mtumishi wako, nikimkabidhi kijana yako mikononi mwako Yesu Kristo, ambaye amefika hapa mara yake ya kwanza, kama jinsi kawaida ya Wayahudi, kama jinsi kawaida ya neno la Mungu, kama jinsi Yesu alivyofanya wazazi wake. Hivyo wazazi hao wameamua siku ya leo kuleta kijana yao katika nyumba yangu Bwana Mwita. Wapate kuwekea mikono. Naja mbele zako nikimkabidhi mikononi mwako. Baba, ushae mahali pa kuinuka. Uende kwa pamoja na mtoto huu. Uwe pamoja naye katika maisha yake yote. Umlinde. Baba, unajua karama inakuwa ndani mwake. Kama jinsi tulivyohubiriwa leo, kila mtu kwa karama mbalimbali. Na unajua karama inakuwa ndani ya mtoto huyu. Toka saa hii, naja kuproclame victoire ndani mwako. Karama mbaya amezaliwa nayo Bwana. Baba, wacha pote koma nayo. Na itumikishe kazi yako katika nyumba ya Bwana. Asante Mungu wa amani, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo. Naja kuvunja na kukemea pepo zote za magonjwa katika jina la Yesu. Anapokamba akamba jina ulizi wako. Baba,
awe evangelist wa kesho, awe pastor wa kesho, awe mhubiri wa kesho, awe shemasi wa kesho. Baba unamjua vizuri kitakaye kutumikia katika utumwa wako. Basi wakati hii yale mpango wa shetani ambaye anazunguka usiku na mchana ikitafuta watoto wako, nenda kuikemea katika jina la Yesu. Kulia usiku na ikemea katika jina la Yesu. Matatizo yote na ikemea katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa tena kwa pamoja na mtoto huyu tena kwa kutoa sifa na kutumia milele. Amen, amen. Wasitalika watumishi wa Mungu wote. Ah, wana kodi. Nitaenda kualika watumishi wote wa Mungu. Please pastors, karibu watumishi mapasta. Come. Karibu jogelea. We going to surrender this couple. Na tutaenda kuombea wana kuzunguruka. That God can be with them. Mungu awe pamoja nao. Protect them. Kuwahifadhi. Give them energy. Na kuwapatia nguvu. And unity. Umoja. And love. Upendo. Take care of this big boy. Kwa kuweza kumkomanisha mtoto. And special. Na kinaganaga. Kia muhimu. To bring him all the time in the church. To let the son, his dear son, to grow up in the church. Kumuleta wakati wote ndani ya kanisa ile komani ndani ya kanisa. Come to pray for them. Tutaenda kuwaombea. God can help them to go out with something, milk and everything. Mungu awasaidie ili waje kupata mtoto. Needs when he's going now. Kwa ajili ya kutafuta mtoto ili apate kukoma. Let us pray. Acha tuombe. Baba uliye mahali pa kuinuka. Naja mbele zako nikiweka ndugu yetu Mtombo na mke wake mikononi mwako. Tokana na Yesu mwenyewe alisema, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu Yesu Kristo. Ndipo maana nimekuja kwako nikikualika Mungu ishiaye upate kuwapa nguvu za kutafutia mtoto maziwa, nguo katika upendo, katika umoja Baba, ili wapate kujua kuleta watoto huyu kila wakati kanisani waje kutumikia mtoto huyu apate kuwa mtumishi wako. Baba amani, Baba wa rehema, Baba wa upendo, waje kualika. Tunakuomba Yesu ushinde. Jina lako lipewe sifa. Jina lako limikiwe. Sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa tena kuonekana kupitia baba, kupitia mama, ili mtoto wako apate kukoma. Na yale yote Baba ya ukosefu isipatikane katika nyumba yao, maziwa sikosekane katika nyumba yao, chai sikosekane katika nyumba yao, kila kitu anachokihitaji kwa ajili ya mtoto huu kisikosekane katika nyumba zao, kama jinsi ulisema ya kwamba utawashughulikia wao ndio waleta mtoto huyu katika nyumba zao. Na wewe Mungu unataka kushughulikia mtoto huu na kupatia pitia wazazi wao, Baba amani, ili wazazi wawe baraka kwa mtoto huu na huu mtoto awe baraka kwa wazazi wote kesho. Asante tunataka kusema hivyo tutakataka kama wa Bwana. Amen. Barikiwe. Yesu. Naweza kukarudia sasa.